Kwa majina naitwa Santina Joni, ni dada wa bwana harusi Richard. Napenda kuwatakia kila la heri katika ndoa yao, kwa kuwa ndoa ni jambo la baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akawape amani, upendo katika maisha yao ya ndoa. Amina. I'm killing them shot, because I swear God to fight for killing them back. Rob, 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 we go to win them like that. Oh God, boy, make a no, be a belly jack.